Kiharo inegea kagodo inekadara na kama uhamaragwa ni kwe kudike kiate timatida manyite toge nini mubuge wa kadara aliswa home na mere wa idhira wa maragwa. Tuwabe torutewe hera na neturaka dani ule rato tuwalizia anyitere ile presidenti wito mugadha uhuru wa Kenyatta. Nigeza na 2022 ya Kenya na hivyo tomoto wale kwa tiyo kati huo. Hede ya kuigira na namuigi wa matura mayamari hamwe na atogori ya gea Murang'a. Dereti yege kiliro kia bonathi kuri arimi ya macani ni yumeretie. Kuri ya mahinyiririe thirikari kwa urarimi murigo wa madhiri. Bei ya majani na ya kahawa inaharibiwa na mikora ambayo wanaitwa mabrokers wa majani chai. Tutaudana na wao mpaka tumalize mikora kwa kazi ya chai. Kama hiyo ilikuwa 40, ikakuja 27. Na abia serikali waende treasury. Watafuta shiriki 15. Serikali yenyewe ilipe wakulima kwa sababu wanafanyia nchi yetu ya Kenya kazi kubwa sana. Oho, nimeitite kugomera mabura mama shujaa mwena wa Mombasa. Agekuro thirikari ndigukuro inikiriria mihango ya kuruta mire na garire ya wiririe ine na makogerera ati makaba hema iriini riri gukirira thirikari ni kwigucia hari uhonokania. Hakuna cha kusherehekea. Kunayo kina mama. Hakuna cha kusherehekea, Mr. President. Sisi tunalia kama kina mama taifa letu la Kenya. Utakuja kuangalia watu wa Mombasa vipi wakati kuna mama ambaye yuko ndani ya maji? Inamaanisha ya kwamba serikali itajitayarisha kwa kazi ya mkaza, na kila kitu ikitengenezwa lazima tuwe na security. Marekereire ishidhu wa kwa ya nakege na kure beo jithi na atumia mwena usio. Girifotera Inoro TV. Jitago Julius Karidhi wa Munene.